kolona yego na alege uo ni mwezo. Ninye mwezo. Nando baigwe zimi ya na kumande zia. Ututu la. Say your name. Ututu wala wezi. Say your name. Nani ya ninyui. People don't know you, please. You are not popular. Hakuna mtu anakujua. Tena wakati mbe. Tawazi ya ndoto. But mbona ututu no washa wezi ndusie. Washwa. Okay, and Messi uwo, Matesi uwo, they know kuimu wao. They know kama dia wewe ka, usemba huu hivi kama connection. Wewe uka semba mpaka sio kama ndo na mungu. Uka semba inge mpaka tao, ni wakati kugua mbua kada iita. They know tuka laana. Kula si mato nene yana. Yeah. Hey, that's sorry. Why ate? Gaumia. We. Why ate kama ngeli? We. Nabi, nabi mwenda mbeaka. Munataka kuniambia ni, wewe unaona kia kindo, kunaye. Kamoja kajaribu. Saturday. What am that? Kune a very big event. I have no problem with that. Truth in be. Tende producer akona enda kuiona ba eso tengeneza hapo. So we anakaba magnetic. Kai kuendo yako sio. Eh. Akama magnetic yae carnival. Eh kama maana ingi carnival onange mate ya kamba unadongo ipate ya kamba. Una politicians mouse watch. Eh mogero mandaro le trend next. We? Aha. Kanivyo nina kwa tie, performance nenzeo, asani mwono wendo. Kani wendete asani menu ou. Paingo msani wendete. Ayo, paingo msani wendete kwa tina ku. Akamba baidhewe kaini mutabi. No, shut up, ni mina ungea wambia ni unenge kendo nene. Kana ndio kwamba appreciate akamba. Akamba aki asanteni sana. Nyele ngilazo nona msani ya lika stage uninyuasu. Uwi, mbutisu. Bakane ye, ni kwenye nda uwe ya wambia. Nange mbata ya akamba jyo mana performie. Yes, but nene akamba tambo focus so, na akamba. So bina liperform? Ha? Bina liperform. Lakini akamba mwema na wewa ambu mwono. Ye, nengi yuti kendo cha akamba? Hey. Yes. Nando dweko onoa mwono, okapo indine. Okapo indine. Chuma ke mwake tuweke tenu na wei yaba. 1 week ago, na nene yeva anasia. What did I say? And eko gela wazia we, njau, ubadhi utangazi, utangazi. Translate. Utangaza nae? Translate. Ongeza sauti. Mauma, mauma, mauma kula unji kambu kiwa sola ye. Mauma masabu kula unji. Bede mnewe mwako kunene ya u. Wewe nyamaza, nitaongea ukweli. Kitaka toka kwa show wende. Nye tata wakwaka sola nambi ye kelele isuti kakewe. Mundoa nena, umwa. No, okay, after talk, how are Kelly? Why are you? Mauma Lounge. Mauma Lounge. Mauma Lounge ye Tuesday. Na wo money wa Mombasa. Mauma Lounge. Mauma Lounge. Mauma Lounge. Mauma Lounge. Mauma Lounge. Aya wa Kelly usu okie ba. Mwaka. Kivendi ni undi utaviono kwa ilie whatever wa asia ye. Nengili ni mnoma kuwa liko. Oo. Na aziata. Onge vile nisema. Ututi ya asia ye. Tuti tuti nagilivu tu. Tuwekie. Pau tuwekie ba. Itu ngana. Waka toke manda. Yeah. Otuti ya sisi, tindeto siya kwa, kanandeto siya kisese. Otuti ya sisi, ndeke ni mnoma kualiko wote. Mauni wawa isie. Kwawe na wia na kiu? Nye kwa mwena kwa, mutangazi ndeta ade saidi, mwaka nengi. No, mutangazi, maiki ndo geta wa saidi. Ona mibilia laije, wewe leta wemo piu, kawemo jidu, pukatima hithaya. Mutanga suda katika ndo ile usaidia sasa mimi sikuzi. Okay, go you na mbe wanda ujikana mundu muka. Ningi ndi kati. Aya, bas. No wito ya mundu. Okay, ni sawa. I said and I'll say it again. Ndeke is a king of entertainment in Ukambani as at now. Nobody. Hakuna mtu sahi anaweza mfikia. Pingwa. Ukweli usemwe. Ndeke ya mudanga. Aje ndeke. Ndeke yu. Ndeke ya mudanga. Ndeke yu. Eh. Kiwango cha ndeke yu kiyenguma. Nebu. Pau. Pupu ya katibu ina katombi hapo. Alange stop. Undo keza kukilo kwa mbeo tuti na katibu. Katibu ya bahasabi. Ndu kezo kwa mbea ndeke na any other mini wete. Musani yonge wete. Comedian yonge wete. Don't. Na ujima ichi hadiki kuneko kamba yika make sense. Ketendeke.
Naja kunwa. No ngina ndeke ya nene webuna ye. Kana neza. Ndeke ndake bume. Ani lasima awetwe. Yes. Ndeto ni awetwe. Lasima. Chande jojo takiwa kune kwa ukamba. Right now. Paya mwa wedwa ndeke osio. O ni mwa ugele na osio. Kana awetwe na ye. Ndeke ndake tuzenji. Na kiku kiyamba kuende. Kiku ndukwane kwa kiko dhala uju. Let me tell you ndeke ndake adhala metuki. He is not even a quarter of what he can do. What to do? Shut up. Kidogo tu. Mwisi wisiyo kadhi ya ndeke muno kumalastu. Kwa hida we mwebewe. Kuna Gamba Festival? Ntine Gamba Festival. Na ntine laini wambe. Ntine bukuna record ya. Muna ndo usifu musani ongeo yukwa ndeke tu. Listen. Yela 90 nze wani yako na wadhi. Miyo ya rusumbwa kidogo. Na nganga na. Saasi ya mwari ya sumbwa kidogo. No, na tena yako stage ni mado ndio zobia meio. Tazobia meio. Tra ko na wadi na ndomeo. Mimi nilienda. Sawa na cha thinking. Kuona ndao na kila ndege onegi. Nguma chake sikiti ndo mume tena. Sikiti ndo mume tena ni mimi na ndiye nye. Ndiye sikiti ba mume I was not there. Sasa itano ya mbele ya bunyi. Sasa tano usiwe kunipata hapo. Amana ndo weta mondo ta Stella mengele anaini mbaka kama senator Mouse was. I have no problem with him Stella. So your problem why is you. That's the same thing. That is the same thing. Stella na nyemba kama senator na mama tayari kalamu. Ni kuya hii. VIP moka. Etunda. Etunda. Oh. Ya mote. Mwana. Oh. Etunda ya mote iba luka hapa hazana guu. Oh, tipu chuo ya tiba. Ni kuya hii. Etunda ya mote. You can enjoy the Kamba Festival. So sawa. Chei nyo ya baya ntira. Hakuna wewe la ngapu. Usundeke, si jondeke wewe kidi. Na ba wudu zizi ya, na kana kama unu kama boyfriend ni kaku, age comedian. Na maana wangewe to Bena. Ula brother abo shungu, zizi ya. Zizi ya ndake? Zizi ya ndake ya mudanga, ha? Kani kamera siwa desi? No, zizi ya ndake ya mudanga, nukwe ya zizi ya ndake? Kwete ya ni kamera. Uwengu ya hei? Oh, ya ni nya, kwa kitabu. Kwawe, kwa ndake ya uwe, nukuratua, kutua waiti. Zizi ya ndake? No, zizi ya ndua numewe te. Na ndege ngo mone kikombe nyamwene chako ni kuone thani wa kana ila kolokolo jola jenu mudizo mye ndege ni gwa all mundu ayi bwangu na ndege na ndia mkona na ndege ala mutese usuwe kita white ninye anda we no mwe mko na video yesu kwa YouTube channel yako katumbe tu kwa hiyo please YouTube of the month bi India ngontaji ndege you are una right ya kuongea wewe kwanza sijui unaongelea nini juu nikiongea uko na kataa. Nina kitu kuya hii. Wewe ni kiongeo lukua umekataa. Sawa. Ndeke ebozi juu kakubia comment ngili itatu. Anduwa nge mebozi ya maibinga kwa comment section. Why? Wala meubinga. Kieda we mutangas kamili no wasanga nyana ukubinga comments. Mwana nye tiketu ukubinga comments. Nangoni. Na yesi ni nguweta. Iye. Wewe kia chao chuta weta ukasanga nyana ukubinga comments. Nungonye ono nye ntina ya saona musani ukubinga comments. Juta tewa wana hakuwa ugea ama. Kusema mwagani. Ete none. Ono ya nani ya kuwani na nduwe weta? Ningu weta. Actually you? Ningu weta. Ya nenga ni mutangasi. Ah chao. Tangasi. Mbo delete. Mbo delete. Ino ngu delete. Ngu niwa. Ini ya jita hala. Jita hanguli. Mbala nukia zina hala kachioni ya ni jituru ya li. Ndi niyo nanka naa nivolo iyo na. Kato mandhi wa. Tino. Sini. Sema, nani amefunga? Sijamfollow, na kidogo saji. Nani amefunga comments? Niko ndio kwa mashambiki maijange kila wanena. Oh, afanya kana mbosoma. Ndee, wewe unasema nini? Tuwe kana hayo ni waya mwa. Huyo nagundui mtangazi. Tumeachana nayo. Twende hii. Twende ndekea mwaka. Onake ndi mufollow. Jisika ndi mufollow ete. Mwati nao naa posti.
Umeirui goka. Tulea kwa mkwatanga. Shisha. How many comments? 3K na 12K likes. 12K. Anaposti yeyo. Tiwa? 17. Not even 24 hours ago. 17 hours ago. Comment ngiri tatu. Alafu ngine na mwazi yao ne mwonge. Oh, kwa wazi ya ukamba entertainment vate huu. Hai wazi ara? The guy is a king. And the kingdom as he says. Right now. Ndeke, you know, na bewe and my love man be onenga ndeke wea. Ndeke no kuzi ndeke love chaku because he's loved by both. Ona nanya lama na buna lebi. Uka kevu bana ndo atangi. Aje ndo ma alama mwanze mangozi na kiti yoko dandi ya crowd jitu. Ina to songa tsena ngita. Ale kule. Ko ndo mangozi vele manata ge mete asa ni mambenga na ndeke. Na ndeke izuki this statement yakwa. Ai ni mangozi vele. Mane yakwetie ndeke. Nasa ni mambenga kumomba nisi akamba. Nika nama maine. Ani ukulia ye. Undo ndakeo na thingi da na thingi da part ya gospel. Very key thing about. You edhabe ya nukio rane vya ngayine kimu. Kuika hanyo neka. Paunga yevo. Mane kwa meazabala eleka na mwomba nisa kuondo wako wa maivi ingi dewa. Nini bu. Ngaye bu. Taku mudi ingi dao niozu. Gospel we mwadhei. Undo na mwadhei no. Don't address it on the traditional. That is what it called. No! Why is someone to try it? Gospel. This is what we call kamba. To know about it again, which is kamba. A kamba man and a man. When was the king of a man? Is he a king? Listen! God was the king of a man. Is he a king? No, is that a man? Is he a Listen, go be like a human man. Is yara? Quen, and call it you, Muslim. Yes, we go spell. Unga damoe. Is it quen, and now make the gospel? Yes! Is it gospel? Is it gospel? What about Zonga? Was Zonga and Mamma going to get him back about this video? Producer, I am now in when music one name. Producer, Biki, and I can Steven Kafolo. I perform one year. Dressing, no, no, Musongela, gospel, Kasongawa. Producer, man, there. Listen, I tell. Anyao? Ni wako tutabia. Kana naibu? Aiwe. Produce ebini tapia. Achano kumanda. Umi ya pana. Iba andwe bozi. Umi ya pana. Kimo lunawe na video ya kasolo ipafom. Produce endo manda video ya kasolo kwa. Na umi ya pana. Na kuenda wasi kwa TikTok ya kwenye posti. Na chuiwe. Mwanye mwikile wa gospel na musumila wa gospel. Listen. Nendo yutu ikiwa wadhi wa gospel. Ndikona maoma kuna kitimba chaku kiedhi ingitha. Ndo nga inda ndete u. Aye. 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 Tuzeke ugadhi ye. Nanduka atuwa zingithia. Na wezungozi ya iti u. No, na getimba kethingitha. Pendoka. Pendoka teke wa wadhi. Wadhi ingithia mao na getimba nga indeo kwenda. Wadhi ya kete kwenda. No, pendoka. Pendoka. Ewe. Yuu nasema. Sorry. Kwa zungi ya nguwa jano. Kwa zunga, kwa ni kune tene. Ndena kwa. Ona ndene zi. Atelama. Kuna na kwenye ndege. Mwina ngui nenu. Okay, ndina alenye ndeke by then uneki ite ki festival. Uneki ite ki. Ita hata. Tradition ita hata. Niona wina nenda kanga zanga hii. Kizio. Uneki ite. Yes, nengu iki hati. Lakini nguli ito ikulio imwe. Musungila usini wa gospel. Nakita kule ndina azati wa gospel. Nakita kule musungila usini wa gospel. Uwande. In fact, yona betang gospel po. Ni wangai. Musungila uju. Yumi ang gospel. Igi angai. Na wenga yeye onozi yai, iki ya yesu bangu, na mwa mu, anabeba, anabeba, endo. Aiwa banga ndeke level imu na kativu ina katoa. Yes, yes. Ona basi leo lugo ndeke aje bonye sio ilama ibawa. Ndoto lugo ndeke yako mwenye ngalizi 100,000. Una mudarau. Kuko budiya, budiya faima. Unde producer we naki? Na wumi yaba. Producer not on that. Okay, kuna vitu nimeangalia kwa YouTube yangu na ikaenda kati hapo. Ah, yes, kwa YouTube yangu anatafuta huko. Na hakuna mtu anawatch kwa views mbili. Tunasema hivi. Hayo duty wa choma. Personally declare and get the kingdom as he has been doing. He is really what he's saying. The guy is sober. The guy is sober. Na YouTube ya ndeke, ikabika 1 million subscribers. No get them ukamba wambe. Kupicha 1 million subscribers. Take that to the bank. The first kamba artist
to hit 1 million subscribers will be in the game of anger. I tell you, take it or don't. Wando ngili dadi ne, ino gawade jawa. Mwezo wa guga biga bibiti. Puka bitabu. But Ndeke will hit 1 million. Alama tuangu wa jebatia kato mmeba ngili manana. Ngili manene bu. Kasolo ya 600. Bauti bano. Issue in the next 2 months. Ndeke ni wongeta na subscribers aingi ukamba. Tuangalie saa hii ya kona ngapi? Tuangalie saa hii. Tuangalie saa hii. I am telling you. Ugwende kai na mbaka kizungu. Congratulations to my family. That is very serious. Congratulations to my mashambiki. Ngoni. Uyundu kona A107. Chani ogegi na unamuaka unamuai. No, you know njonambe ye. Nende video siya kezi kia rani. Ena dhiria na hindi video siya kino ondo kode ya muno. Kaisa video ya kia rani tia rani. I want to tell you. But this was also a lipa from 1 million. Ona ningwe silver button. Ya mjau. YouTube. Haya. 1 million. 1 million. Muno longe na mukamba wambe kubicha 1 million subscribers. And I want you fans not to disappoint me. Let's take Ndeke. Ndeke represents something. Let me tell you. Ndeke akwete kendoi. Very sensitive. Very sensitive. Ugamba bitu. Yeah, no, wako. Not really. Wako na wako. Uzunda wana. Wako ni nguete. But Ndeke akwete, I represent it a kendo. That you can from nowhere. And it becomes something. Nanipata? Mm-hmm. Despite it and all. Yani, avumete in terms of kiumo olea. Wana we bumi yake lando me olea. Wajui ya songa na hii. Yolo yolo. Oh, amba na hii, akoju. Na Ndeke ni mwode amba wa hii. Pea nguwa eva kwa na ametuki. Lakini hithaya ametuki. Yo na muka mabaka keko. Oh, yuwa umbe mwede Ndeke ya zewa. Nakipata? So, ndia nda ashoi tuweke ni Ndeke. Nandu nene Ndeke. But I am very happy. Mbe wea na ambio duma nye yu. Ne amba kuweleka. Yu ni ngevete. Yu ni wewe uga hai. Ngoye za andaya ni angombe. He has not disappointed me. Ndeke ni mwenye kikombe. Nange mwenye ngilie komisi yako. Cash money. Nange mwenye kikombe ne ke na nene ye ke u. Na oke la po. Na wenda. Ndoka oke. Nje ni zine ndi. You don't know mbeti ya mwana wa nene. Nene ni. Nene video ya guilo wa jadu mande ya. Aya, apart from the care, what's a stell and the same and the case? So you can now we are Monte Maduna Magamaloga as an ago. Bosco Molo never performs. He's good. He's good. They are the other band artists. Yes. Oh, they now. I want to want to do. I want to get out. Hello. You don't know me. I never saw him. What do you mean? Drama. Ando emano akeli. No, ana biki stage you ando matika like med kama huwa. No, ando kwa stage you there amongeta kibamba mona. Unakau maine shangilia tono mana shangilia Ndeke. Ndugezo linga ni Ndeke na mundu. Ndiko wewe hapa. Do you mean Ndeke ni ndine ni azu angi. Mundu mana yegi. Do you mean Ndeke where please. Oh, wa. Ndeke tu nene ale. Ka wete mundu abenga tiwa. Benga kana azio. You know Katombi is a hit, Kadivu is a hit. All the benga disi makuna wadhi neza. Haya, kana niko. Ako sawa. Kana niko. Kilo kimwene ndi, kana niko hii. Where special? Like. Da kuna amba dizi adene mostly. Rumba rumba. Rumba. Yes. So you must stand out. Haya, tumalizia hapa kwa gospel. Ndekewe kia tiki. Ndiyo kwe Ndeke mpetrebu kiwango juu. Oh, mielo. Yes, mana atafra kwa gospel artist na laughter atawa kwa hindi. Oh. Kasolo. Nyendina mwona. Anebo. The name Mona Bakamba Festival. Sikumona. Kasolo was there and he was dressed to kill. Nali perform vizuri. Anakileo anakileo kila mundu wa kila. Hii ya ndina mwona. Nuna ya mwona atende ututinicha winacho. Uwe shida yako na Kasolo ni gani? Najui, okay, nye ndina mwona. Nuna ya mwona atamundu ula na ikamba festival. Tane wana Kasolo no. Keka nito no kuya na kuwe na kiweu. Anapa from ya zazi ya naroni zazi ya na. Anapa for me around this. Anapa for me. Sasa ile attention yonde ene kwake. Sasa yana.
Can you guess that? Sasita, sasaba. I was not there. I don't care whether you were there or not. Ondo kwa sangu masende kina kwa tye tina utene ipo. The same way uto umbe na kukasola ulaga. Ni nendo mbadi hizia. Uwezi ni hata hizi wana nime randao. Ona we mwene. Mimi, I was sick wana. For real. And I have nothing to apologize. I didn't see. You can't force my eyes to see what I can't see. Ona adoka mungu ya na ibuwa kuyana na mbona. Mimi nime crown Stephen Kasolo because ali perform vizuri. My problem, alikuwa medress vizuri. My issue is alikuja na bibi yake na alikuwa mrembo sana, alikuja na mtoto, like kila kitu yake ilikuwa perfect. Haikuwa good, it was perfect. So is it your right bet? Ndio na Nicholas na kibeti chake bu. Si organize. Ndio na Rikibi na kibeti chake bu. Boss Komolo ndio nao kwa kibeti chake bu. Boss Komolo ndio nao kwa kibeti chake bu. Sio kutumia. Wewe pia wewe. No, ungeona inamoga. Kedha mwaitho na beef sienu. No, ungeona inamoga. Kwanza sema alifanya kazi nzuri, nikienda yu ambie kuchambua wasi. Kwa nani? Alifanya kazi nzuri kwa nani? Pep video, kasi lona post TikTok ina over 100k views in less than 24 hours. Wow, that's good. I have no problem with that. Mm-hmm. Yeah, but your fans are not my fans. And I am not your fan, so I didn't see your content. Nekonezi ambigia gu. In law about this, you know, me, I'm not your fan. I don't follow you. I'm not subscribed to your YouTube channel. I don't follow you on TikTok. I've not followed you on Facebook. I'm not your fan, so I part can't. Of Jay save number. I don't have your number. I can't even see what you are. I don't see your status. So ningeonea wapi kama ni wewe umpost Kenya mzima? Ututu jifunze kwa appreciating watu. Kenya mzima ni wewe umempost. Nimesema jifunze kwa appreciating. Wale nimeona. Kenya mzima ni wewe nimeona ni wewe umepost. Mimi sio fan wako. Nitaonea wapi? Katumbe, my sister, my little sister. Hagara ya Dimaya, Hagara I've seen grow. Huh? Oh, BS Kaviro. Top. Niketo chunguzi wa kuangethe ya Batman machine, that one I saw. Kaviru alipafo Batman machine. Ish. Yes. Kani nikapenda Kaviru tick. Hai, ati kapiza ya buta after clip ya Kaviru. Kaviru tick. We wana mbaka katumia nae, yani unanae olone kurekord. Na nikawazi. So I'm telling you. Yeah. Si nilikuwa nae hapa. Mm. Batman machine. That one I approve. Tick. Mm. Sina jida na Kaviru. Haya, Gladys Kanya. Happy. Sali dedicate a love song kwa bwanake akiwa US. Sasa hiyo ilikuwa kwani hiyo ilikuwa event ni ya nani? Ni ya kuonyesha mabwana za watu. Ndiko mwe dhana mito mego festival. Ulimuona kwa poster. Ya performing artist. Ala vizuri wanaleta niona wanaweka kila mtu tu. Si agua kwa poster. So aki perform sikuona. Si bora ali perform. Kwa nani? Wewe ndio ndo maguange attend. Mimi sikumuona kwa poster. So akipanda hapo sidhani ni artist mimi. Wewe usilikuwa kwa stage? Wewe artist? Nilikuona mimi. Sasa. Wewe zeka tobi was on the poster. So I can see he performed. Ken wa Maria. Top. Aish. Wewe sikeni ana legend. Wewe kayungu tabia kiendo. Nye nok ni Ken wa Maria. Okay, sikuwa ni shenda live performance yake moja. Lakini nilimuinulia hivyo ndala tena rekodi yake na ina nataka posti sisi wote tumepigwa copyright reason being yani akunaita kiendo ndo wako ni studio yes sisi like hivyo ndala tena kuna copyright ndo akunaita wadu live the same as vile kwa Maria content yake performance yake 23 years in music you have no chance to doubt he's a legend he's not in the same level with other people you are talking about here yeah. Nota wangu ni kivelengewe. Na alafu Kenwa Maria kona hit songs of 100. So no ine kokacha. Wale ana class wa yambe si ongewa beat choko kuna andoande. Ana huyu ambu. Yes. Yes. Lakini mbuya yake ndiye naye vikia Ndeke. Haya. Ni kwa hiyo. We discussed Ndeke. Usirudi huko. Ndeke ni kilasi kingi. Na ndoka mwegie kwa Mbenga. You cannot receive Ndeke as a Mbenga artist. Atuambe umo kamba, bahati. Ya kungu wa ete mungu. Njia sete yutu mbalama na mbadi yutu ya kei kamba. Yuu ato nigekuwa po ziyezi sikiwa. Alafu bahati. Kila kina tumie yuu ando mende uwe mono. Kuzo unga natu ile tu. Unakana natu ile tu. Anaiti ya mokaya za surprise. That's good.
That's how you bring your wife. Oh, wow. So, Bahati akikuja na bibi yake hauna shida, lakini Kasolo akikuja na bibi yake uko na shida, si ndio? Bahati. Wewe na kiweu, wewe na kiweu. Moka, Bahati ni winner. Mozani. Na so, and so? So, anafaa kuja stage. Onakaka Bahati na naye Diana ni kwetu akaperform. Ndio ya wadhi wake inaita. Diana is a performer, is an artist. She is. You get the difference? She is an artist. What else are you talking about? The festival was good. Niko nezolea. When I can get another idea. Okay, so what is the video commander? Guy? Zibo? It's a inga moingo. It's a inga moingo. Munene. The nozu of the video. I couldn't. Producer was serious. Aiko? The way you're going to talk about. Producer was serious. We just talk about. Na hizi ndui nonsense. Sindu hizi ndo zio kite. Sindu hizi ndogu. Nangu tabeke letu. Vitu za dunia. Wajani nazo. Online. How many people are watching? Watu wengine walikuwa wameenda Valentine's hapo. Hata kana mbozo makome nizia mashambi. Haki mafans msikue hivo. Niite mambo, katumbe we mumile. Yes. Nene. Gera girls, yaze unabo. Unaboesha. Nene, uwa. Naguna ugewa, jao. Akene mwende. Mwazoti, girls, yaze nene muwana. Haku muwana. Amku wana nani ya kipaform. Yes. Mini kiwambe ukwede mnasema. Akatumbe we mwendo waze wena ukwede msindu siya kinesa. Virginia, ndege no, watu mwesi. Kutana ndege kuhistare. Ndege niwe king. Nyenese ndake. Yes, hakuna danzi ya Mungu na danzi ya shetani. Wewe kusonga yeye kusonga. Ninge ma. So wendata. Katumbe wendata guzu vetivo. Nyenenda kila mundu anengwe, anengwe. Ti kila mundu. Some people do good, others do bad. But everybody did good. But let me tell you. Chuma kile jo kina juma jo mina nandia. Tunaze ugisia ngole. Tunana nikia ngole o ile ingisieme. Na yungu lile ilane na ya nekwa nguli. Nguli lile ingi sionde. Sitha azia nekwa. What are you telling me? Tulimatize your story. Na mo ye blanda ye nilamu na amegi. The blanda that gospel industry did is the nonsense that happened at Machakos. That was the end of you. Na hini na genga ino. Ngai timu endeshe wa people festival. Jamulinga. Iman cha. Oh, let me tell you. Okay, I'm not supporting you, but you are supporting someone, and it is good. I respect that. But no kato forzi. Listen, me I'm not forcing. I'm not supporting anybody. Nah. Mimi, but then you answer that. They cannot not perform in a circus. They cannot not support. No, not perform in a circus. Wow, I don't agree. Every gospel artist no not perform in a circus. Ne asia. Wow, okay, we say the mwendo and appreciate. I no angi. Mbenga artist. Yeah, I am a gospel artist. Ndege, only. Na baba ange, Aban Kaviro. Sinivo, pe unge. Ona munga na kunyeneza. Oh. Hakim, na na kunya kapela. Hakim mwema. Mm. Na DJ uzu, urane na wadhi wa Hakim mwema wena madharao mo. Tuwa. Unafaa kuwa na goma Hakim, unulotezi. Vaiva lota umia mundo. Yesu munda kuyo aiba lota umya munda gospel mimi ave nani na wengo you are Kim no look that's India gospel artist of the year. I told you about that boy. I see ni ana mama sekete gospel artist. Hey ni take doku na hey ndio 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 ndio. Hey! I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Let me do something.
Let me do something. Do you know wait. That? Yeah. Nyambi, do I know what? Kindo kima, I'm not sure, but mi nashuku. Nashuku ni? Ndwa akwata kikombe, woka wedi bita. Oyuwe ndee fanya, yuyu, ndeke, kwa mbamu nye kolelona ukukule yesimu. Ndeke? Nkenani ya kikishe. Ndeke ya mthanga call me. Why should I, onambio kuna nama wata? Because I was busy. Sini? Sini? It is here. Oh. So? Sorry. And I called back. September 16 Jan. Tukaongea. Sorry. Nijao? He called me. And he usually calls me when there is something to speak about. Oh, sija kuambia. Kuna ingine sija guzia. Alamu inayo. Unyamaza ni kuambia. Alamu inya. Fengina na utabia. Yo. Ish. Kuna vikiwe na a golden ring limousine. Mwana ombe. A golden? Ring limousine. Hambe satini sasa. Nijao ji. Kina vigiwe. Ila galeta limousine. Wakindo. Ikuwete John mudeu na abed katue. Oh, man deserve. Is good. Mudu anu wege dandani. Mutu ano yu? Kitandani. Yuwa sari? Ndukambele uta kengiwazi ya limousine. Ale nchi uta vietie ya ani. Yuki uki roani ya nada? Yuki na nama mbezi, lezi tutuna vieti geti. Na kaka domani nao za tiketi, mwaka na limousine. Memoka limousine, ata lote sika kana. Ok, yu yu mea, aya mema imozi la limousine, yende. Maithi mozi ya limousine. Mwa atuwa anai. Kangu tege no utawa. And you love a very great man in your life. Amen. Usieke mbwe mbwe. You attract. Ila walesa moteni, my dear sister. Walesa wabigabu, wajua waloka ndome. Ona pagubi no ba. Walesa wiba, yeku waloka yu. Eba waloka no idule kanga. Imagine. So mimi, mwana ondi wa andeno. I don't see for a young is a malimos in isn't in better see too. See a mashambiki. The better send saver. The man I be a ticket. Nothing about them, I don't mind. Okay. No limousine. I can't go to him. I can't go to it. Nintina the Nana. When the war. 31 a date? What when he went away? Menda. Menda, Dugo. Quago, Dugo. Menda, Dugo. Who's your bando? Where? You know better men. I don't know. You're going to go around in a bag. Andi bora na agula gina ngina ngubunde siwe. Siwe to men. Wewe. Kwanza ndo ka lire bemba uze na ko nye mondo. Yo. Wewe. Wewe. Wo metumwa. Hakuna mtu ametumwa. Mimi nakwambia tu. Hiyo lima zini maana zikuiona. Iko kwa YouTube yangu hata iko na over 5k views. Na ndoje manda views. Aye. Na kwa lima zini. Ngiri to kuhakikishia kana ene. Lima zini yeye. Next month ngiko kugwana hatu yote. Ndao endo. Sawa. Sindio? Kwani limousine jao? Kila mtu anao kitabu ya bamba kivyake lakini akakwazia menda please. Useme menda. Usiseme menda. Just people are dating man. But I don't know that. They are dating. Na enda kwa madanga na they are not mentoring. Eh haya. Mundu mwonge bia yumia ndio zazwa nika no nondo koko. And you know? Sindio inge spiritual my dear. How did you come to know about John? Amanie John ba? Hebu tusifike hapo. No. Tusifike tu hapo. No, please. Mimi umeleta your story. Tulimjua aje? I want to show you some things zenye watu hawawezi ona. Jiwe mundu akawaida dagugu wane mbembe. Huwezi ona. John ulimjua lini? John limjua through acting. Acting. Sana sana lini? Last year. Naeva neza? Mama mia da? Ndia mama mia through content yake. No. Sangu wali... No. Mama mia avigzeni wadhi wabangidi ya kila kendo wa masakine. Tuko? That's when you came to know her. Kamba festival. Kedha John is take older. The origin. Ni masakete. Pewa wako wengu seu. Now see.
when John is at the top. That's your love, you. That woman, you can't go than Arigibi. My secretary is grieving. My secretary is at his lowest. No, why Jesse is our guy? Why is he your abyss? Those people are not recognized him. What do you think about that? Chunga sana watu. Joani ako top. Masakira lo amumilie today. Ako chini. Yani di ndege wali. Yani he's grieving. Yagela mwena mitandaone. By that time. Niguwa unabiyangawa limousine. Mandandia we. Tafuta fool. Kajumbe. Ni mweta hii. The story ingi. Ende ya na story wezu. Iti na wagi huko na hithi wito. Iti na wagi huwe. Pana hithi wito. Shwebele. Mwena uko hivo. Aje. Hata nikikuambia kitu najua tu utaniambia. Niambie. Utakusikiza. Tabi. Kukwithikisi. What? Sio niambia utakusikiza. Sasa hii tuko 119, 117 people watching you on Facebook. Lying to the nation. Danganya wananchi. Karibia hapo udanganye. Kengana. I was not lying. Nini umasema mao ni makwa. No asia hii. Isina waacha biju. X. Au accusingia hapo hapana. Hapana. People must know the truth. Sio walienda kwa mtandao. Mimi sio maneno yangu, nimetoa kwa mtandao. Itina wajadheju. X, wa son of the soil. Anitokea na akaposti picha zao za harusi. Aliposti haku posti. Bado sijaona. Jifanye sana. Kadumbe, history will judge you. The truth will hound you, my young sister. Lakini wana usumi lazi ya hii, tuliachana, it's just a bitter X. Now I want to tell you one thing. Yes. Panduki uje zilile, and I have told you that. Panduki uje zilile kezolawa. Yes. So kuna mtu ametokea, ameanza kusema alikuwa ameolewa na baby. Sini hivyo, kwa ni uongo. Na ameposti picha. But those are 200 years ago, that's the past. No. Yes, but we at least want to know kwa nini hajatuambia. Hata pengine joa na jui. Huenda. Wajua. Kitu moja mnafaa mjue ni kwamba. Mundo tawaka tuminye kwa social media. Ni mwete ya kilangu enda muone. So pia ya atawalete ile life anataka muone. Mi siku hapa ushena smutani meposti buwanangu. Unae. Anda mamari ya duma. Oh, he, he. Po. You are married, too. You are married. Lela, you are married. You are married, too. We married. We believe, you know. You are married. You know. Apa. Come on, my leo. Hey, we. Go married, you know. Married, I'm going to take a mudu. Anyways, so to say, the festival was a success. Good sponsors, what only jitokeza, companies mingi zime sponsor. So let's have many more event organizers. You and Wala, do you want to buy the Nessa? Maybe I get the Siade, Bingemono, Naganamba, Mokamba, and then a Kumbana. Now, you and Abuni, why did Kalonzo not miss? Kalonzo, I got a name, by the way. Aganena nambai. Oh, Songo was there, so. But we need the voice of the great top. Kana munu ramadha mandola mane na auge the Okamba. Something as that. Pare governor no Senators. Senator Weaver. Karen Nyamo, team senator Okamba na Okamba bangi una. Mazere na Okamba na rabu. Oh, nani ya nevo kasalu anee kwa. Kasalu is a woman ref. Siwa kwa kiongozi. Nuzunda kwa sahabu ununeze. Pia uyu senator ito Tabitha. Tabitha jiza nendaza na Okamba, mazere na Okamba na rabu pe kio, enoko, kitui, pe manzo, makuwene. Then we have Gavindu, Mudama of Machakos. Walikuwa? Governor Wapinya, tunasema kwa abroad. Mututa na nauga. Malombe na nauga.
you leaders are failing. You will amba your money, please come. Kanamo to my representatives and speak. Then let now the festivals su me go mbo gene you. To the eba o kamba you. Yes. Negana you with the other one, you go worry. And all my will be my water need to know those years, no gilamu no malady, moro, I get on a daily gilamaga name by ing. Then never under the mono is gane. Yes. But congratulations kwa Nicholas Kioko na Ricky B. Top. Chale chukinei. Sawa kabisa. Sindio? Yes. Mm. Hata wakitaka ingine waweke. Unabala na maa regular manese ikala kwa VVI. Kwa nduwe zundu baenda hae? Zuhi enea wayambia kwa na mundu ivite regular ili VVI. Nikuya hii. Later ngitaji ya soo kunoneza. Mm. That's what happens. Awezi. Yeah. Awezi. Ah. Nduwe zoo mazia. Mm-hmm. Weza omevi yapu. Yeah. Unamwe giamba uzazi na zula hivi hae. No, no, no. Mm. Hello. Yeah. You know MCs of the day manetwa. MC Saimo. No na jaribie kidogo. As kidogo. MC Saimo alifanya kazi fiti acha nikwambie. Hazi nishinda. Ai you truti. Sikwanza useme alifanya kazi nzuri ndio sasa uanze kusema hizi kushinda hizi kufanya nini? Saimo ndo anzinda wewe MC. MC Saimo. Nyewe zile kina kunazi ya theka tumbi. Hmm. Peja zina agonia uote. UMC. Hmm. Na pinga record. Nikafunga. Nikasema hapo mwenye atapita hapo. Na nimesi. Iloko na UMC na pia ndomewa kuweme wa malavidavi. Hmm. Na ndoma kwete. Hmm. Yes. Hai. UMC wenda wakuna kinoke ya kila mwondwa ziti. But Saimo did. I think that is the first major event. Kana ile nyingine utoko na hapo hizi zingine za club kwa fiti si amo zina jina hiyo ilikuwa fiti pia sana fiti kaseka ito kama si chipukizi did an amazing job ya mchezo sana huh wanashinda wa recycle jokes tuendelee let them be creative and yes na wewe mzee unaweza wewe na know how ya kikamba mno should be teaching people amana na unana na kikamba yes kuna tena ju but bunde si ando sindo ndimo si serious nini recognize with the titles madavyo sindo malika nyo sindo alawa yuki unga kakenewa nige kuna kekathela imu ita kika kuma ingi hype man anenda ma empire ana kwa kafiti yane ki mwaki ana wana wana niki nwezi he knows musaese wako eno bana musaese wako eno mna ndutanga asienda ma utanga isi musaese nwezi ni museo hype man kali lakini la aini makonera ngita kama inaita you don't speak. Oh. Over the mic. Mm. Yes, una toko convincing. Una nazo tu madopeti ya wadi, but you need a miaka ya 10. Akango tonge wasa tikaenda ndake lakini akango likanye. Nika kliende to perform endeyo perform sio kama yani mobea ndo perform mtu kula sio tetonge. Ndana hesabu wewe mashabiki. Ee. Yeah. Baka kita kwa sali sawa endeye. Ah, sio kazi. Eh. Ndake jiwa denge. Chibugizi ndaza kuona ndake. Hmm. Hmm. Oh. Mhm. Niona ndio kwata kendo kitaja kiwango chake. Hmm. Kana kaige asubuhi ile wethe. Hmm. Yes. Abe mashabiki mana si abe asani mata na yeye. Ojo, kaje na nono ne bumi tawe. Na ile mbeta kimwene kisulu, mwene kisulu. Ngumi ne mana ngumi, mbeta ya mana, mana na ana kamene. Bango na ibe jindwa. Si ndo kuna bisa na ngo. Baba ndede yo tuti iko na visa na mitoto imagine na nani kila visa tuti asenda uko na visa mbona na yeye akaba kazi umeona eh kitu tuti mtu anaacha boyfriend oh my gosh kana wewe yeye akamena yako na mbendea jao nyekana kaza ani wazi la kwa bia ono ngwenda eh ni wana hmm acha tumalize show kato somai nenda somai comments Akinyo mjela nyenje nono negeta ukuye honest neno. Eh. Aibe jamaa wewe dilemuza. Yo. Aimana kwa muogwa katika teguma ithanga masini wenda inaogwa ta wits plan mwana wa masako level 5. Ndina wakagwetla mamudha make make mbithu tukuna wako amoke omunde. Mana kyo zuno nengi wo ijiwa mbe itino akwiti wa sipitulani wa masini. Eh gele mamudha su ithangone. Na ka make ya mbuko. Managono mbila kuna wewe itile mamudha make mbewa kudhami hospital ni wa masaku level 5. Congratulations bro.
Congratulations. Manozu Edla Mamuda. I am very happy. I am a proud man. When did they tune? Manago meazie. Kilake kaju. Mwea imbe tangia. Shonde kilake katuma. De noya vela. Dae danya na gumbe tangia. Everyone emo vainga. Bagaimana bagai nam? Nasiu nece deka. Nanti ada anak mui. Nasiu nana cila. Nadi masih. Susah di lagi nabi ke itu ne. Ozine mondo way itu ne. Direct. Direct. Yes na sandi. Nono wa ko kubona cha. Yangu magawa madle mamuda na agundi ezi. Agui eloi. Emuda agui eloi. Ya kwandi tome ya na e. Nene nenga maiki. Eka zaidi ya wale nene nene mbaku. Eka kumi yaka maiki nene. Brenge. Nenge ya wawa. Nene nene. Ibu dari wane nene nene. Nisaidia na thadiaidi. Sulo kumenda kusoma comments mbili. Mbili tatu. Alafu ni kuonyesha kitu kwa vile inafaa. Kabla ya. Ngoja, ngoja. Nini unaona? Unakio? Ona odi ndio akwambia mimi ngude nyoe huko. Ni mara ndo imeende semu, nende itao kidoku nani. Ah, Judith Mudinda wa magwele, kani wa mande. Judith. Kilungu gero na idea. Chako mbele ndo kweli. Judith Mutinda. Mbona ni namba ndo ziende? Kato vingi hizo ya TV. Yo yeba yuba. Yo mimi na tawe wangu. Ni wao. Ni ya rogi mana. Kani ze prova ile yake. Aye. Nje kwa moyo mundo ibo zitindo. Ii, mwe kano nemu mane? Mwisho, kwa ndaba. Kwa jum? Ni page. Sawa. Ali dawa mwisho. Tia no sawa. Ngi na kuna tajiri na sio Judith. Nalo asia e. Sindo ima? Ah, comment. Kwa sababu mwa comment na tuwe ya muda hivi asiata. Nakuweka nda ili ututu skui vo. Niki. Nakupenda wewe moyo wangu wanifurahisha. Ulikuwa best for ukalewa na mabwana za watu. Kinara chua sara zia mwethe gome ni friend manda yono wewe emudha ni alea kwatuka nenda kwatuka emudha kwatuke eko kuhibaza aijonu ni andwele lawa ayayimende toka basi. Sima kana ni kufuta hii. Yeah, kwa neye, nini kena mwambio, neno. Toka kwa show bus. Utatoka? Kwa bus msikuwe hivyo. Aya, karibia. Karibia kabisa. Yuma ni boja, we. Madi ni kei. Mwuda, mwuda, mwuda. Mwuda, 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 mwuda. Mwuda, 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 mwuda. Kwa skolin, mwaka ni tengala. Wemba, wema na ututi. Kwa hii mwuda, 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 mwuda. Emuda, taka dumbe tiwe. Emuda, leo nazeti laweche. Manozine we. Wiswe ubobyo. Congratulations. Esi azia ea nesia maandeko. Very important. Saitano, ndaneka 41. Zuluke na tata shags. Kadumbe no kwa wani. Uka zogo. Hii, rawa. Nah, ibu apa tangan gua kau punya DK kemudian nenek. Apa bila ina va? Pernah nama tapi yang dogu mana? Yang dogu, eh, kuas ya caw. Tapi ada ye bay. Ah, mana orang gua ni bawa nasi magician. Nah, ibu ada yang kelitu. Orang gua nak kelitu. Nah, ibu yang nak make pagu gua gua bagi yang gili ekumi sumile. Mundo asiam. Nah, ibu awak tu. Duga. Sisi jangan deh, wana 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 sisi abian wani ene kaze, macam,
Alafu yego. Ajili ya hii. Fanya hivi. Ututi. No, wait. Enda kwa option number 5 isini promo code andika Kamba TV in small letters na ikuatene hindi option hindi wikie amount ilo kwa ndodho wa ya credit wanaitha winafuliza wanaitha na kendo kwa mpesa iki amount ikatika wa silingi tano na ngili tano hindi utiki ya bini ya kwa mpesa hii apply kwa laine siyo mtesi ya megumi wakale Safaricom Airtel na Telkom na hindi wikate miso ya kulingatika draw ya ndodha mewezi ndio medenzio nundu waku wa credit kwa nzia ya credo fast. Sawa sawa, una kwenye star 264 us. Paya number 5 option ni obi ni ya promo code. Ndika buka Kamba TV, ikuwa atene. Enda kwa, unanawodho wa ya mundo credit by the way. Ena option ya, unanawodho wa simu ni ya gu, kanoka dho wa ya mundo. Ndo yeki ya mount, yeki ya pin. Wana wana ya kwete kwenye wali kadrone, utonza kwenye sinja 1 million, utonza kwenye sinja 5. Asini medha akilama tena. Na nende, paiki endo otilwa, it is free and free of charge. Nini ndo ndia chupa mwende kisiru miaka ni ingili umea mausio na mautano kama kawaida. Ngumi! Ni mana? Akwa nita wakatumbe. Mumba tiye kwa social media sako sonde TikTok, YouTube, Facebook na yeti takatumbe. YouTube na yeti takatumbe 254. Make sure that you subscribe. Mtuendelea kusonga pamoja. Ya. Nini zoga that ye? Tutapata kesho? Eee. Tufanya vile tunafanya vile? Alafu before uende. Si ufanya hivo. Tutukuja jioni basi kufanya show. Alafu. Setoka. Alafu nita kujenga. Uko sure? Yeah.